Yeah guys, kwenye story na Mifa TV basi uko na mimi hapa William Evi Sampewi Latan aka Money Magnet. Ni baba sita mama sita wote ambao wanajua kama kuna singomazo sehemu sijui kuna nini, basi baba sita hao yuko hapa. Kitu ambacho nakuja kufanya leo ni story, napiga story na nyinyi. Aidha kuna kitu ambacho nataka niwafikishie watu ambao mlikuwa mjui kitu. Kuna wasanii wengi hapa Sweden na kila mtu anajua kitu kama hicho. Wasanii ni wengi kabisa na kazi wanazozifanya hapa Sweden ni kazi nzuri. Ila watu wanakuwa wanachanganyikiwa kwa maana kuna kwa baadhi ya wasanii wanasema wenyewe ndo makingi wa hapa. Wengine wanasema sijui yani wenyewe hapa hakuna msanii wa kushindanisha nao, au sio? Wasanii hao ni wale wasanii wa kutokea let's say Africa. Wale wasanii ambao sana wasanii wa kutokea Tanzania, Malawi, sijui Kenya, sijui wapi, ndio wasanii ambao wanakuwa nasema ndio wasanii ambao wanakuwa wanalinganishwa. Sio wasanii ambao ni wa hapa Sweden, ila ni wasanii ambao wanatokea maeneo ya huko. So wasanii wetu wanakuwa wanafanya kweli kazi zao nazipenda. Kazi zao zinapendwa na watu wengi hasa kutokea huko maeneo ya kwetu. Ila kuna kitu kimoja nahisi kama vile akijakuwa fresh. Yani sijawahi kusikia hapa Sweden kunakuwa na kitu kama vile festival. Yani kuna msanii anaenda apige show sehemu fulani. Wasanii wetu wanakuwa tu ni wasanii wa mitandaoni. Yani utamkuta msanii anajidai yeye ni msanii mkubwa kisa anafanya YouTube, anasema yeye ni sijui nini, vitu kama hivyo. Anajikuta mkubwa kisa anafanya kazi zake anatupa kwenye mitandao ya kijamii. Ila kitu ambacho tungewashauri sisi kama Mifa TV na mimi kama mtangazaji mmoja wapo wa watangazaji hapa Mifa TV, ni watu wengi napata hizo messages kutoka kwa watu wengi. Wanataka yani mwe mnatembea yani ili kuonekana kuwa nyinyi ni wakubwa, mwe mnafanya show. Yani tusikie tuseme kwa mfano King Machine ana show yake tarehe hapa. Yani Sweden Boy ana EP yake, aidha ana uzinduzi wa album yake hivi na hivi. Yako Sonny Scott ana show yake, aidha ana festival hivyo na hivyo. Ndio tunasikia mashabiki wenu wanataka wao wanawasikia kutokea sehemu tofauti. Sio tu kwenye mitandao ya kijamii kama vile YouTube, aidha mtu anakutana na TikTok, anakuwa anazifuatilia kazi zako huko, aidha Spotify, sijui Audio Max, sijui nini. Watu wanataka wao wanawaona, yani unasema sijui kwa mfano kuna wasanii wenye kutoka Tanzania, kutoka Nigeria, wanakuja wanafanya show huko. Hivi karibuni kutakuwa na show ya Joeboy. Unajaribu hata kutafuta connection. Unajua sio tu Kiingereza, aidha Kiswahili ambacho watu wanakitaka mtaani. Kuna wale wengine kama Diamond sasa hivi anaanza kusikilizwa na yani tuseme dunia nzima kwa ujumla. Ni kutokana na jinsi anafanya kazi yake kwa bidii. Yani ni Kiswahili lakini anakuwa na kazia pale kwenye Kiswahili, au sio? Kwa mfano Joy bwana kuja huku unaweza ukajitafutia connection, ukapata hata zile dakika mbili za kupiga kabla mwenyewe hajaingia pale kwenye platform na kuanza kuperform mwenyewe. Aidha kuna wasanii wengi wanakuja kama Ruga, sijui wasanii kutoka Tanzania au wasanii kutoka Uganda. Mnakuwa hata mnatafuta connection hapo, mnapata kitu na nyinyi mnaanza kupanda kwenye yale ma platform makubwa, watu wanaanza kuwajua kutokea hapo. Mkiwa mnafanya kitu kama hicho, basi hata nikisha kuona mara 2 mara 3 kwenye show ya msanii fulani, yani uliperform kabla yeye kuingia, basi na mimi kuna kitu nitakuwa natamani ukiona kwako. Hata ukisema una show yako wewe mwenyewe, kwa kuwa nishakushuhudia sehemu tofauti, basi na mimi nitataka nije kufuatilia kwenye show yako, nijue ni kitu gani utafanya, nione ni ukubwa gani ulionao. Na sio tu mambo ya mitandaoni nini na nini. But nawapenda sana wasanii hapa kwetu Sweden. Mifa TV tunawapenda na mashabiki zenu ni wengi tu na wanaonyesha support kwenu. Basi mkiendelea na kitu kama hicho, basi mtakuwa mnatufurahisha na mtatufanyia kitu kizuri. Sweden kuna wasanii wengi na wasanii wetu hapa Sweden mnafanya kazi nzuri sana. Afu yani mnaonesha kuwa na ushindani wa hali ya juu sana, na kitu kama hicho ni kitu ambacho kinahitajika sehemu ambako watu wanataka mafanikio. Tunawapenda sana, ongezeni juhudi, pambaneni na toeni ngoma ambazo ziko fresh kabisa. Kama ni kushindana, basi mshindane kwenye kazi. Asante sana.